ngoja niwasogelee wale, niwasogelee hawa nione kama tutapata wale wenye, kuna ile wa Kenya unaita nyash. Je, kuna wenye nyashi huku? Ni sehemu ambayo watu wa kawaida wanayoogelea, na nitakuzungusha nikuonyeshe mazingira ya beach hapa South Africa. Kwa nataka nikupeleke kwanza, najua kuna wale wadau ambao wanapenda kuona wale wadada au wamama waliojaliwa au wadada waliojaliwa. Kwa hiyo nitakupeleka kwanza kwenye kundi la wamama au wadada. Kama unavyojua kwamba wadada si haba, wadada wa nchi hii si haba, wamejazia, wamefungashia. Sasa nataka nikupeleke ili kwamba uweze kuona ni jinsi gani watu wanavyokula raha. Kwa hiyo kumbuka, kama nitakupeleka sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya wamama wanayoogelea kwa wingi, kwa maana kwamba nataka niwaonyeshe wadada wa nchi hii jinsi walivyojazia. La msingi, endelea tu kunifuatilia kwenye clip mbalimbali ambazo nitakuwa nakuletea. La msingi unachotaka kufanya ni kunifollow au una subscribe kwenye channel yangu ya Dr. Tobias. Hapa ni Deben, kwa maana kwamba kwa Madiba. Najua kuna watu ambao roho zinawauma wanapoona tukiwa mazingira kama haya. Kwa hiyo ukae mkae wa kula ili kwamba nikuonyeshe mavitu na majambos. Endelea kusubscribe, lakini pia endelea kufuatilia clip hii mpaka mwisho ili kwamba uweze kuona kila ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Hii sio Dar es Salaam. Unaweza kuangalia pia, unaweza kuona majengo nyuma yangu kule. Hii sio Dar es Salaam. Endelea kunifollow kwamba pate mambo mazuri. Leo ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo huwezi kukuta watu wakiwa ni wengi sana wakiwa beach kwamba wamekuja kuogelea, kwa sababu kwanza kabisa ni siku ya kazi. Jambo la kwanza ni siku za kazi. Na siku ya Jumamosi na Jumapili hapa watu wanakuwa ni mia ya mia. Watu wanakuwa wanapishana hapa na pale, lakini pia ni kuomba usiache kusubscribe kwa channel yetu. Kama upo Tanzania pale, upo Burundi, upo Kenya, inawezekana ukawa upo Afrika ya Mashariki na unapenda kupata information zote za mji huu, ni kuombe usiache kusubscribe hata kidogo, kwa sababu tutakuwa tunakuletea vitu ambavyo ni amazing sana. Nitazungumzia fursa pia ambazo zinazopatikana huku. Nitazungumza na wenyeji, wataniambia ni kitu gani ambacho kinachoweza kufanyika kwa wageni. Kwa hiyo ni kuombe tu kwamba komenti yako ni ya muhimu sana. Lakini pia unaweza ukashare pamoja na wenzako. Nitakuwa nakuonyesha vipande mbalimbali vya hapa Afrika ya Kusini, maisha ya uswahilini, maisha ya uzunguni na vitu kama hivyo. Endelea kuwatch mpaka mwisho. Huu ni msimu wa baridi kwa hapa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo huwezi kuona watu wakiwa wamejaa, lakini pia leo ni siku ya kazi. Kwa siku ya kazi huwezi kukuta watu wengi kama ambavyo zinavyokuwa siku za Jumamosi au siku za Jumapili. Sijajua kwamba ungependa ni kuonyesha kitu gani kwa hapa Afrika Kusini ambacho unahisi ukikiona au ukikizungumzia kinaweza kukusaidia kukupa information yoyote ambayo unayopenda kuiona au kuisikia. Ni kitu gani ambacho ungependa niweze kukizungumza au kukizungumzia ambacho unahisi kukisikia kinaweza kufanya wewe ukaenjoy? Leo nimetembelea beach moja hapo ya Deben. Hapa ni North Beach. Inaitwa ni North Beach. Uzuri wa beach za huku ni kwamba maaskari wapo kila kona. Yaani polisi wapo kila kona ya beach. Yaani kama vile ambavyo tusafika walikuwa barabarani, basi na hapa kadhalika ndivyo maaskari walivyo wengi, kuonyesha kwamba usalama wa raia na mali zao, usalama unakuwa ni mia ya mia. Angalia nyuma yangu huku, kuna mangazi fulani kule, lakini pia nikigeuka pia upande wa pili kuna ngazi fulani, sio kama unaziona kwa kule nyuma kule, pia nitakupeleka ili kwamba uweze kuenjoy. Kama kuna kitu ambacho ungependa
niweze kuzungumzia. Usiogope kuniambia. Kama kwa kwamba tungepana mimi naweza kuzungumzia. Wewe niambia mimi nitakuzungumzia, nitakuwa ufafanuzi kamili. Kwa hiyo naomba nikupeleke sasa kwenye ngazi kule nyuma kule, kama unaziona ngazi kule. Sasa nikupeleke kule kwenye ngazi. Kwa hiyo la msingi zaidi ndio kulifuatilia. Ngoje niwapeleke kwa kwenye midudu yenye nyashi. Nataka tuone watu waliobarikiwa. Ukienda beach, faida moja wapo ni kuona makalio ya wamama. Haijalishi makalio yana mabonde au la, lakini lengo langu ni kukuonyesha kila ambacho. Hii ndio faida moja wapo ya kuja mazingira kama haya. Tumbaje sehemu za wanaume, sababu wanaume hawana kitu ambacho tunataka kutupatia sisi. Wanasema mpanda ngazi hushuka. Je, mimi nitashuka au ndo naondoka? Maana pia wanasema nyoka kijinyosha, basi ujue nyoka huyo ndo anakuwa anaondoka. Hivyo hapa nimetoka zangu beach, nimeenjoy. Hii ndo beach. Chemicals, they take us high.